Angata Timja Ndaini Tija Nando ODM. Kata ni wacho na ni kamiti kama mkutano iko Western nitaenda. Kama mkutano iko Pwani nitaenda. Mkutano Northeastern nikaenda. Bora ni ya ODM. Direction yote ile ndatoa utatoa ndio tutafuata. Hata ukisema rale iko atisababa Ong'ondo Were ataingia hapo mapema. Yeturuuntie. Nitie raiwa moro machando ai luo. Raiwa mnotie serikali kuu. Anapeana pesa Siaya ndio wasumbue ODM. Anapeana pesa Kisumu ndio wakora wasumbue ODM. Ametoa hata intimidation na Ong'ondo Were. Mimi naogopa Mungu peke yake. Mungu yangu ya pili hapa chini ni Baba Raila Molo Dinga. Kwa hivyo mimi sina uoga hata kidogo. Jehudi ya muntie. Kuro sani watu wenu wakare kijo UDA. Kabimgiguo. Tinu wakare kodi. Kabimgiguo. Tinu wakare kodi. Kabimgiguo. Jokarabala uogu wako. Do wapi. Omiyo sani. Baba, hata ukienda Addis Ababa, we ndio party leader. Ukikuwa hapa, we ndio party leader. Tukimadu wanyiso nage. Kiki udiyona dimoro, ni mbiri ngoka, ni duagolo tuoki. Baba haku. Uwe nani na unatoka hapa kwa nage, poa, poa, poa tu hiyo kitu mepewa ndio yako. Mwisho. Uchilo, itiyo mate, kenda kelo nijuwa kichie.